na ni kwamba waendeshaji wa bodaboda katika kaunti ya Embu wamezua rapcha kufuatia kudorora kwa usalama wao barabarani baada ya mmoja wao na abiria wake wawili kuaga kufuatia ajali mbaya ya barabara mwaka jana. Wamekuwa kifariki kufuatia ajali za pikipiki kugongana uso kwa uso na gari zinazosafirisha miraa kutoka kaunti ya Embu, kaunti ya Meru hadi kaunti ya Nairobi. Aidha, wakazi hao wanalalamikia ukosefu wa matuta ya kasi njiani, huku wakitishia kwamba huenda wakaifunga barabara hiyo baada ya mwezi mmoja kutoka sasa iwapo serikali haiwezi haitashughulikia swala hilo. Tuweze kupata taarifa hiyo na Philip Kevin Momanyi. Ni machozi kwa abiria huyu akitazama yote yaliyojiri. Polisi wa eneo hili walikuwa na wakati mgumu kuwatawanya waendeshaji bodaboda waliokuwa na ghadhabu baada ya mmoja wao na abiria wake watatu, mama mmoja na wanawe wawili, kugongwa na gari na kuaga papo hapo. Wahudumu hao wa bodaboda na wakazi wa eneo hili waliamua kujijengea matuta ya kasi, wakisema kilio chao kwa zaidi ya muda wa mwaka mmoja sasa hakijatiliwa maanani. Tumeishi tukipigana hii barabara iwekwe bump, lakini inaingia kwa hii masikio, inatokea kwa hiyo masikio ingine. Leo vile mnaona wananchi wameleta shida, especially sisi kama watu wa pikipiki, mpaka waeli MC amekuja bwana Koro na ameweza kutuwekea temporary bumps tukingojea permanent bumps kwa hii barabara. Wakiongozwa na diwani wa eneo hilo bwana Morris Nyaga, wamewataka madereva kwa waangalifu na kushutumu vikali utepetevu wa serikali kuangazia swala hilo.